Kuna mambo nyeti ambayo nimeona. Na kwa sababu mimi nakuwa saa nyingine kama sana ya kuangalia mambo na pia kutabiri mambo. Nimeobserve na nataka kutabiri. Kwanza niseme siasa ambayo sasa tunaendesha Kenya si siasa ile tuliyoahidi watu. Watu walikuwa na tumaini kubwa na sisi kuleta changes mingi. Na rais alionekana very focused kwa kuleta changes. Na sasa tunaona kama tunarudi tu pahali tulikuwa wakati ya serikali ile nyingine, mambo ya deputy na mambo ya president ile ilikuweko Uhuru Muigai Kenyatta. Ninaona tunafuata nyayo hizo hizo ya makosa ile tulikuwa tumeona na tumepelekwa through na tukakuwa na uchungu mwingi mpaka rais akasema hata kubali mtu ambaye atakuwa deputy wake aangaishwe na ananyeshwe vile yeye alifanywa. All those things we have and we also agreed with the president where he was a deputy by that time. Tukakubalia tukaona ni kweli kuna shida. Sasa inaonekana tunapata nyao hiyo hiyo. What is the different tuko naye? One kitu ningependa kuconfess kabisa, nimeangalia na nimeona Kenyans are tired, completely tired. Mimi nilikuwa mmoja, I'm completely tired. Na wananchi wamekuwa tired. Watu wana nafikiria ati vita ya mlima ni ya mlima peke yake. Let me try to advise you, Kenyans, and the leadership. Hii kitu inaumiza Kenya mzima. Hii mambo ina affect Kenya mzima. Don't think about mambo ya mlima. Hiyo inakuwa na mfurugano huko, mfurugano na excitement na nini. Lakini I want to let you know, especially your excellency, there is a problem. This thing is affecting the whole country. You people, you might not know, but I'm telling you, it is affecting the whole country. Kwa sababu kila kabila, kila region, inawasawaza na kuuliza, what happened? And what is going on? Munajua uchumi si mzuri, tuko na shida. Munajua, hawa ni walimu, hawa ni nurses, hawa ni student, hawa ni GNCs. We are leaving all those things, then we want to concentrate one watu wana supilete vita ya mlima. To concentrate na mambo ya deputy president, the president mwenyewe. All other problems, to achane naye. What do you think Kenyans are feeling? What do you think Kenyans are thinking? I want to tell you there is a problem. Kenyans are tired. Mufurugano leo ni hii, kesho ni hii. Rais wako na deputy, kesho wako na deputy, deputy wako na rais, kesho wako na rais. You know, we are tired. It's just like the mother and the father in the house. Watu wa mfurugano every week. Every week, mfurugano, every week, mfurugano. Watoto wanakaaji. I want to give you a small story. Kulikuwa na mzee. Walikuwa mara mingi wanapigana na bibi yake sana. And they're small children. And watoto walikuwa wakilala, wanalala juu dagudeka na mama analala chini wakiwa na mzee. Na vita yao ilikuwa wanaanzaga vita yao usiku. Mzee akikuja akuwa mlevi, inakuja inaanza kuwa ni vita. Na mama naye akuja kuwa mlevi, alikuwa anakunywa pombe na kuwa ni vita. So the children on the top they were saying, Jogona, jishikilie mzuri, wameanza vita tena. Yani watoto wasianguke. Jishikilie mzuri, Jogona, wameanza vita. That's how the Kenya is today. We are going so well, then immediately tunasikia umetokea vita. Na mnajua pia
Kenyans, they are very sensitive with the corruption which is going on. Very high corruption. What a burden for the world. Meaning, Yombo was their elders. Keep off completely from this politics. Keep off. Completely. Kwa sababu, leo munasema hivi, kesho munasema hivi. Niliona hata hiyo ambayo jiojeke. Iko wakati walikuwa kwa date the president. Just less than a month. Wakisupporti waikonfirm mambo yake, jiojeke hiyo. Daika kidogo, walikuwa napiga Waiguru. Walikuwa napiga governor Kawira. Walikuwa napiga Kawira na kulaani yeye mbaya sana. Kawira alipofaulu kwa Senate na kwa kotini, wakatokea tena kusupport yeye. Now, who can trust you elders? Who can trust you? You think it's just commercial. Just commercial politics. You are doing. Shahidi meona, elders naye kutoka Kirinyaga. Embu. Wamekatana na mazungumzo ya elders wao wengine. Kiama kiama, nasikia nao wamekatana na hayo mambo. Sasa, nimeona jojeke na marungu na nini na mavibu wametokea kama hivi. It's commercial. It's a commercial thing. Kama ni commercial. Watoto watasikia na Gen Z ndio naona wakitokea. Wanachukua advice kutoka kwa nani? Kama wanaona mnacheza mchezo wa paka na paka. Piki piki poki, mother head don't care. If that is what you are playing, tunalindi watoto yetu na wisdom gani? Leo tuko hivi, kesho tuko hivi. Hii ni kanisa. You know the priest Kemani was calling the deputy president Nyoka. It is coming from the church. The bishop or the father who preached that day, na niwakumbusha mujafuata mzuri, yeye ndiyo alihubiri mambo ya Nyoka. Lead that verse. It's unfortunate I don't have it now. Yeye ndiyo alihubiri mambo ya Nyoka. Ndiyo kama nishumu wapate kitu ya kujibu kulingana na mfano huo uliosomwa, ndiyo aite present ati kuatilia jioshe hiyo Nyoka. So with the new church, are you preaching about heaven? Surely. That's why some of us people are not going now in the church. Wanajisomea Biblia na wanakaa nyumbani. People are going to be fed up with the churches. Instead of preaching, the present is there. Na hiyo watu wanapigana wako hapo. Instead of the preaching, a book of God ya kukonsile na kuonesha leaders na president na wengine vile wanahitaji kukaa. Nyinyi mnakubali platform in the church. Watu wakuja tukanane kwa kanisa. Na I know why. Unajua mambo ya kanisa, the same president alisimamisha. Alisema hakuna harambe. I think it's more. So many of the bishop are very happy. Kwa sababu ya pesa na peano ya peano chini ya maji. Haipeani kwa kutangazwa. Kwa hivyo they can set themselves. Kulingana ya kitu wamepoa. Wananchi wajui. And I'm sure they don't say what they were given. Anasema hiyo ni siri. Kwa sababu tukijulikana na media. Isimekana tusikuwa tukipua pesa ni corruption. But now you're proved. You are very happy for that. Kwa sababu unapewa pesa chini ya maji. Mkipua chini ya maji, unajipangia yenu. Is that the church of God? Ni kwa nini ya watu wanakuja kwa kanisa wanasiasa, kutokana kwa kanisa? Ni kwa nini kama nyinyi wahubiri mambo ya Bible, mambo ya Yesu, ule tunaamini? Kwa nini siona hata mtu mmoja wanasiasa akiokoka? Mungeona kama ni yako huku, mhubiri kabisa mpaka aokoke. Lakini sasa nyinyi ndio mlimupa tools ya kutokana na vita. How are the people going to trust the churches? And I'm not saying all the churches. There are some churches which are very good. Eh? Imeona kanisa kama Catholic wamekataa. ACK wamekataa. Bishop wamekataa kabisa. No. Baka deputy ama president akisema mtu fulani aongee kwanza.
Kanisa inakata. Bishop, sabini, anakata. Whether in Yahoo, we said no. That is the church you can look. Inaangalia wapi. Catholic wamekata. Yeah? And some of the churches. Yeah? Wamekata kabisa. Even PCA, I'm sure, wamekata. Because you knew when you give some of those supporters of corruption, unajua watatukanana. Ni nini umefundisha watu wale wako kanisa members na ile watu wote wanasikiza mambo ya hiyo kanisa. Ile mambo yote umekuwa umehubiri inamwagika chini. You must be very careful. And I want to say where we are. Kenyans are not happy. Your Excellency, watu walikuchagua, walikuchagua. Nimeona hata Munyaka akiwa kabani huko analia. Counting the numbers of the people who have been left outside, wale wametolewa makazini, sisi wenyewe, we are struggling to ipigania hii serikali. And the president mwenyewe, wewe, rais, unajua, ulikuwa ukisimamisha mimi kwa mikutano, unasema ni kukumbusha ile basi. Mathayo 19, mstari wa 27. Kila siku tukiona kwa nambia nikumbushe. Ile imesema, wanafunzi wa Yesu waliuliza Yesu. Umewatuambia tuwache kutega samaki kufanya nini kuitisha kodi, tukufuate. Ni nini? Utapata. Baada ya hiyo kazi yote. Yesu akasema, yule mtu kile alicho nacho, ataongezewa mara 100. Na juu ya hiyo, tapata ufalme wa mbinguni. Mwanafunzi wa Yesu moja akasema, Yesu sasa ndio umeongea. So swali yangu inakuaga, unataka useme Yesu hapo afanya miujiza? Baka kufufua watu. Baka kufungua watu macho. Baka mtoto wa Jairo kumuamsha kama amekufa. Jesus had died a lot. Yesu alikuwa afanya mengi sana. Lakini huyu mfuasi wake alisema, Yesu sasa umeongea. Why? Because aliongea mambo ambaye yanawahusu hawafuasi. I'm asking the president. Mathayo 19:27. Sisi tulikufa, ukatuoneza watu wa kupigana nao na kutukana, ukatuoneza kufanya mambo mengi, tukakusaidia mpaka ukakalia kwa kiti. Wewe umekuwa ukikumbusha, nikukumbushe Mathayo. I want to repeat to you, we need that. So what happened? What are you harvesting? Now, hey, you, when you're Christian, you have been reading that, and you have been saying verses of the Bible. I remind you that. Kina Munyaka, sisi, na wengine wengi, walifanya kazi mkubwa sana. But it doesn't matter for us now, what mefika. What matters? Can we keep this country in peace? Ikuwe na peace ya kutosha. Hata ukikosa hiyo makazi na mambo yote ikose, lakini amani ya nchi iweze kuweko. Nataka kushukuru watu wengi, hasa Niftibari na wengine, because ya kazi ya wanafanya. Wanaweka amani, Kenya mzima tumeweka amani, tusikuwe affected na hii. Na ya mwisho nikirudia niseme, MCS, usifanya vile wajumbe wengine wamekuwa wamefanya, na nimesema hiyo mbele nirudie tena. Wanaenda wanarukia mazishi. Wanakuta mtu kwa sanduku. Kwa sababu ya haraka. Wanataka kupewa mahali ya kuongea haraka haraka. Kama wajasikiza watu wengine wakisumuza mambo ya huyo mama, una haraka ulikuta imechelewa. Wewe unaingia unasema, na huyu mzee amekaa hapa. Huyu mzee amelala hapa. Ni mzee alikuwa maana sana. Na kumbe ni mama amelala kwa hiyo sanduku. MC, you are jumping on things maybe you don't know. And this is my direction. Watu yetu watu mtibali. Sisi vita ya central hatutaki. You don't want. Tujui pahali ilianza, na tujui mutamalizia wapi. Wakati munajikawa Embu, Meru, tujui na Kirinyaga, munajikawa. Wakati munataja, munasema, mambo ya Murang'a, mambo ya Kiambu na Nyeri. Sisi watu ya diaspora. Sisi. Where are we?
Sisi tuko wapi? We are out of the country. Lamu, Mombasa, Baringo, Kakamega, Nyanza, we are all there. Pokot Zaburu, Naro, Sisi, kwa sababu sasa nyinyi ndio wa Kikuyu. Sisi sio wa Kikuyu. Mnataka mtanamisha hiyo vita chini ndani ya nchi yetu, diaspora waanze kuulizana, wewe ni mumeo, wewe ni mtu baya, wewe ni Mkikuyu, wewe ni mtu baya, wewe ni mtu wa kutoka Embu, wewe ni mtu baya. Is that how you want us now to start? So you want to create that fire, mtanamisha kwa tu chini, especially with the other tribe tuanze kupigana. That's what he is saying. For now, you are tired and I'm tired. I don't want discussion here central. Vitaeni piganeni kabisa. Pari mutamalizia. It's okay. Lakini sisi watu ya diaspora, let's keep peace. With all tribes, tukai pamoja. Nini katika milima utaza ongea Kikuyu kutoka asubuhi baka jioni. We, uwezi kuzungumza na mtu moja ama mtu ya pili, bila kuzungumza Kiswahili. So, where are you living us? Mwataka tukai kama ya kitu ya mbuzi na zimaka kila siku na kuwa na mea hapa mbili. Hayasabui kwa nyama, hayasabui kwa gozi. We need peace. And I will tell our people, diaspora, nyinyi bahari muko wachane na mambo ya central complete, wacha wapigane hao wenyewe. Because, tukua leftivari hasa, na county yetu wa Nakuru mnasema, ati is among the 10 counties. Ya sentu. Wakati muko na mikutano na discussion, sisi, you don't invite us and you don't know what you are doing. Lakini kifika ni kura, unaleta maudikanya chini, unatambia watu yetu, babi muko ya leteni kura tuchanganya pamoja. Hata nyi musome Mathayo 19:27. Tunaweka kura pamoja na nyinyi, tunafaidika na nini? Tunafaidika na nini sisi? Hakuna. God is grace. Ati sisi tunasurvive. Diaspora, popote ulipo. Tunasurvive. Kwa sababu ya Mungu. Na sisi tunasema diaspora popote tupo. Hatujaona tukikufa, tunakuja kusikwa central. Sisi kuwa tunakufa, direct, binguni. Because we believe on that. We don't come for the funeral. You don't want to give up on what we come and pray kwa nyansa, kakamega. We don't do that ourselves. Because we believe tuliwekwa hapo na Mungu. Na tu kufanya application kuzaliwa Mkikuyu na uzaliwa Mkikuyu Rift Valley. Sisi nataka ukaa na kabila zote diaspora, tupendane. Na sisi vile kitu tunajua watu wa diaspora, tuchagua President Ruto, tukachagua Rigathi Gachagua. Two of them. Sisi hatujui mambo mengine. Ikifika 2027, tutajua. Tutakuwa wapi. Tumetendewa nini. Tumefanyiwa nini. We shall decide where are we going to go. Lakini for now, naomba, President and Deputy, don't put broker between yourself. Because now, the issue ile iko, ni ya milima peke yake, vita. Na hiyo, inalete different kubwa. Now I want to tell you, hata maendeleo, hakuna maendeleo itaendelea. Hakuna maendeleo itaendelea. And we respect all of you. President and Deputy, respect you. You are ministers, what are America? We respect them. Wacha wafanya hile kazi. Hile kazi wanataka kufanya. Kwa sababu the direction comes from you in the cabinet. So you are head of this country. Please, ile maendeleo tuya hili yote. Wacha yendele. And I want to tell you, Excellency, just small advice. Usipikize watu wanapeana pesa, ati njunjeke wanapeana, watu kutoa statement, wanapeana, msi kutoa statement, Eteu change the crown. Nothing. Nothing. The crown was not consulted. Kwa hiyo vita. That's what I know. The crown was not consulted. Kwa hiyo vita. So, hawa, wamekaa kando. And there are the people who vote. CMC wanavote peke yao. CMP wanavote. Si njonjeke. Si elders wanavote peke yao. Wanjiku. Ndio huwa anavote. Na sasa, amekosoa heshima. Kupigua kelele. Kuzikia matusi ambaye hawangetaka kuzikia, it will not help us. Keep peace.
Your Excellency, put us together. Media, propaganda, nini zimeingia kila pahali. And I ask media, please, niliona kama ilikuwa Murang'a. You people, I don't want to attack you, but what happened? Watu walipoenda kwa mkutano wako hiyo mkutano ni ya nini? Wale walikatana na hiyo mkutano. Some of them told me, media ilikuwa imetengenezwa, istoe the other side. Itoe pande moja. I urge our media, be fair. If you want to help Kenyans, be fair on the both sides. Kwa sababu tukificha na tuendeze pande moja, it will come to cost us a lot of problem. Wale wengi na wale wachache wana haki ya kusikizwa. Balance from both sides. I urge media, please, balance from both sides. Isukue baada ya hiyo story ikitumwa kuna wale wa kupanga. Wale wanachukua story huko chini pengine wanapanga. These things will not help us. If this Kenya itachomeka, itachomeka kwa sisi wote. Ukiwa media, ukiwa waziri, ukiwa president, ukiwa deputy, ukiwa mchungaji, ukiwa nani, ukiwa mganga, ukiwa mchawi, ikichomeka, itachomeka kwa sisi wote. I agree with the statement one, nisikia Sudi ametoa statement kusema watu warudi pahali walikuwa wakaanza kuzungumza. Sudi, push on that. And that's why maybe we are differing with you, but the statement you made, watu warudi kwa nyumba, pahali tulianzia, watu waanze kuzungumza, then the Kenya itakuwa na amani. Kwa hivyo Sudi, I back you, kufikiria hiyo mambo, sisi pia tulikuwa naimba, tulikuwa nalia machozi na wewe kwa mikutano, tukiombea hii serikali. You know that. So, let's be peaceful, all of us. Na tupee hii serikali amani. Na nauliza pia Deputy President, you are not in the rank of Kemani. Don't respond in Kemani at all. Please, wewe jamasa, na wimbe hiyo wimbo, hii vita siyo yangu. Hii vita ni yako Mungu. Because God protect you also. God protect the President, God protect the Deputy, and all the ministers. Sasa tukuacha hii, tunaenda kwa hii vita. Tukutoka kwa hii vita. Sasa umeanza mpaka civil servant. Umeanza kuambia, huyu ni wa Gachagua, huyu ni wa President. Huyu ni wa Kidiki, huyu sijui ni wa nani. Huyu ni Mumelo, huyu ni Mukikuyu. Huyu ni Mukerenyaga, huyu ni wa nani. All those things, you are destroying this country. I'm telling you these things because one day, mutanikumbuka, one day you remember me. Na mujue, mambo ubadilika. Na watu ubadilika. And they need to be put together. Things the way it was yesterday, the way it will be there today, namna hiyo. Ile itakuja kesho, atijui itakuwa namna gani. And the final ile kifunga. Sisi yote ni kama mahindi kwa shamba. We are ready to be harvested by God. Mungu anavuna mtoto wa siku moja, na mwezi moja, anavuna MP, anavuna MCA, anavuna president, anavuna deputy, anavuna nani. We are ready to be harvested. You fight so much, you don't know when you are going to be harvested. Ujui utavunwa lini? Our time is very short. Very short. Tupendane, tukue na amani. All tribes tukue pamoja. Kama tulipita uchaguzi, in a very peaceful way, bila kumwagika damu, especially go to the Kibali. Hata Nairobi, Mombasa, nothing. Bloodshed. And I want to tell you, the leaders who are there today, if you don't give the direction and make peace to all Kenyans, you don't deserve to be elected again. Kwa sababu Mungu apeagi sisi pesa tupiga watu yake. Mungu apea sisi madaraka tupiga watu yake. Those two things is against God. Uwe na power upiga watu. No. You'll be harvested any time by God. Uwe na pesa upiga watu ya Mungu. Kwa sababu watu wanaona wote masikini hapa. Wakilialia. Wanaona pesa zile na mwago. Na wako na njaa hapa. Eh? We are not addressing the issues ile iko. Ya kusaidia. Mambo ya climate change. Mambo ya nini.
mambo ya chakula tutapanda namna gani, hiyo yote sasa tumewacha nje. Sasa ni vita ili watu wengine wajue watachaguliwa namna gani. Mungu ndiye anachapenda uchaguzi. Mungu ndiye anachagua kwa watu. Let's be focused. Let's be together. Kenyans had a lot of hope with this government. And they still have hope that things can change. Na ifanyike mzuri. But it can only work kama hatutaweka siasa ya kugawanya watu na cha ukabila. And it is a shame, my elders. It's a shame, churches. Some of them, it's a shame. It's a shame, MP. It's a shame, MCS. The things we are doing, we are elected to put people together, not to divide. Sikia watu wakisema, tunataka huyu na ni wajumbe. Tunataka huyu na atakuwa akipitisha ziko kwa rais. Did you know why you were elected? Haukuchaguliwa ufikaga kwa president. Ulichaguliwa ukue bunge, kutetea Wanjiko na kutengeneza sheria za haki. Sasa kusema huyu atakuwa akitufikisha wapi, ama huyu sio hata tufikisha, is not important. The important thing, give the president respect yake, afanye kazi yake. Pia judiciary respect, ifanye kazi yake. Fanya mengine, kila mtu akuwe na heshima yake. Lakini hao watu yote, wewe mbunge, una nafasi kubwa ya kutengeneza sheria, ya kuzungumza kwa bunge kwa ile mambo mbaya inafanyika, and the way should be done. Sasa ukisema religion, hii religion, sasa hata mkipika mnasema ati thengine, sitaki maybe kusema natetea na chagua, well, I don't want. And maybe even thengine, you don't know my relationship with him. Nobody knows. Hii mambo ya kupandika pandikwa hamujui. But mtu yote anapigwa kuwa mnyonge, lazima tusimame na kusema mambo ya ukweli ya tutaki. Deputy president is the president now. Wakati alikuwa anafikiriwa akipigwa, that's why you are there. Supporting him, na kukataa kunyanyaswa kwake. So don't say here because of the ukabila, sijui milima, nothing. Mtu yote akinyanyaswa, akiumizwa kwa njia mbaya, we must stand as a good leader and say no, let this not happen. Hatutaki kwa sababu it affects sisi. Zaidi wakati president na deputy, there's differences. It affects the ground. Na itagawanya watu wengi. Sivyo sana, it will be the problem. Kuna wale wanajifanya wanajua sana. Na mimi nilikuwa nataka kuzungumza na Kenyans. Niwaambie namna hiyo, lakini mwambie kutoka leo. I'll be commenting national issues. Lakini vita ya central, wacha iendelee. We are not there the people of diaspora. Wacha iendelee. Haituhusu sisi. Hakuna wakati wametuita mkutano, tuzungumze nao. Na hata mimi naenda mkutano huko. Nikienda mkutano mazishi yao. I'm not mentioned by anybody. I'm not given even a chance kusalimiana. Nothing. Wanasema hii kamukikuu ya liftivali. Tukienda liftivali wengine wanasema hii mukikuu ya setu. Hiyo mabombili siya tutaki. We are Kenyans. God bless you. God bless Kenya.